Munez, could you tell me what? Don't dare harm me. She's a vibe. Yo. She is. Vibe. Hey, but hey, ananipandishanga pressure. Mm-hmm. Unajua, mm-hmm. tulikuwa Kisii, mm-hmm. nimekaa hivi kwa gari. Mm-hmm. Bana, tumekaa hivi kwa gari, kuna chali akakuja hivi na demu yake. Mm-hmm. Demu yake akaniona. Mm-hmm. O chali akakuja kunisalimia kwa gari. Mm-hmm. Demu yake akakuja kunisalimia kwa gari. Mm-hmm. Chali yake akatoka akakuja hii side nyingine kumsalimia. Demu yake akaniomba namba. Nikampatia simu. Ndio ndo alichukua simu akarushanisha. Si ndio huyu? Kuja ukuteme kama anasema uongo. Akaambia kwa chali yake, "Toa demu yako hapa, demu yako anapatia namba." Baby, lakini si vile demu alikuja hapo, si ulikuwa umelegeza macho umeisha kama mtu yako na malaria. Singizi niko nayo, sijalegeza macho. Wewe unajua jiliano kama geti ya primary. Kama mwanamke namba. Sasa mimi nakwambia ukifungua kanisa kasarani ni wanawake watajaa. Amesanya hapo manamba ya wanawake kila siku ni makosa. Vitu vingine unacheza chini. Mimi nakuanika tu ndio wanawake wajue. Hawako peke yao. Hawako peke yao. Piga nene mimi God wife nimekaa. Wanapigana je kama wewe ndio unako block? Na sasa hivi kwanza kauli yako tuna receive wote. Hello ni mimi na baby. Yes ndio nakwambia. Aya, asante. Sawa baby. Mchomaji. Bakelati unakuchunga. Wewe ni mchomaji. Unafikiri kupata kijana height kama wewe madzafi hivi. Unaona ile katumando ulipata kwa change balance. Aya, bye. Baby si nikaigai hapa na wewe. Namaliza kipindi. Nataka kwanza na Kisandra. Nilikuwa nimekuja tu useme kama nakudanganyia juu wala afikiri nakudanganyia. Wasichana wa rainbow site mpaka unaona nikaenda mimi. Nimeona ukaenda ukajipodoa ukarudi. Do you know? She was not here. For real. I'm a pull up. I'm like, why are you here? Like, you're not supposed to be here. Mchunge. Mchunge. Mwanamu wa kuenda atenda. Unampata. Mchunge, my friend.